Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, pamoja na Pastor Dorcas, mabishop wote na washirika wa kanisa hili, hamjambo. Yangu ni mafupi, mimi naitwa Karungo Wadhangwa, Senator wa Kiambu, kusema congratulations kwa Bishop Karemi, na hapa tumehubiriwa sana leo, na ile naenda nayo nyumbani, tuache kuwa watu negative, tukue watu wa kuinuana. Sindio? Tuache kuwa nini? Na nakumbuka nikipatiana hii story hapa, kuna siku moja tumekuja na huyu Bahati hapa Mwea. Na tukapatiwa chakula mchele na sukuma wiki. Na kama tunakula hiyo mchele na sukuma wiki, Bahati akachukua picha na hiyo sahani yake akikula, na mimi nikachukua picha na hiyo sahani yangu nikikula. Sote tukaweka kwa Facebook, yeye akaweka kwa Facebook yake, na mimi nikaweka kwa yangu. Kila mtu akaandika hapo mchele tamu. Tukakaa baada ya dakika 10 tukasema tusome comments. Comments za Bahati zilikuwa zinasema, wow, hiyo ni mchele tamu. Najua Diana amekupikia. Siku ingine nishike kama hiyo sahani. Tukasema tusome kwangu. Ya kwanza Bishop ilikuwa inasema, wewe tulikuchagua ukakule. Ya pili ikasema, Bishop, hivyo unafungua mdomo kama ni unafunguanga bunge tungekuwa mbele. Mimi nawaomba, nyinyi ndio mlituchagua. Muendelee kutushikilia sisi viongozi. Sababu hata kako kamchele nasema, sababu mchele ya sukuma ndio unanitukania. Na kaa ingekuwa na nyama. Kwa hivyo yangu ni kusema tuache kuwa watu negative, tuwe watu wa kushikilia wale ambao tulichagua. Si mambo ni hayo. Ndio tuendeleze Kenya yetu mbele. Ya mwisho, kana koge karumagirira fafao na mami wao. Gide tiguo, nekio dego kukirugu ya numere ile rigiji, tonu ya muto ugoria wito thini wa Mount Kenya. Sindio? Todo hau noho iguaga, siugo kero, haria idos ya Kenya ile, haria taitu ile, haria maudumari, negeza giru ile radwa Kenya na muno makiri ya makaunti. Tuwa koroto kemenya ura kuradhi nabira. Gide tiguo, kwa hivyo sisi tunakushikiria bwana Rigiji na usitishwe. Na nilifurahi sana kukuona the other day mki sema ama rais akitangaza majina ya mawaziri. Na mimi nashukuru sababu sote tuko pamoja. Na sasa ni jukumu ya wabunge wakipitisha yeyote yule waziri wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, msitake tuende maneno ya reject finance bill. Musiseme, tuseme, reject, sijui what. Wakisema reject, hiyo muna reject. Sindio? Wakisema waziri hiyo reject, we una reject na tunasonga mbele. Wakenya ni 50 million. Uya kirejectiwa, tunaleta mwingine. Uya kirejectiwa, tunaleta mwingine. Mukaba, mpaka tulete yule wa mwisho, ambaye nyinyi wote mutakubali. Ginye hau. Si hapo ndio tuko? Kwa hivyo, lakini wale ambao wamerudishwa, labda wametoka eneo hili, sisi tuwaombe, sababu sikusikia mtu akisema Kindiki must go, sikusikia mtu akisema Aris Wahome must go, sikusikia nikisikia mwingine akisema sijui Miano must go, sikusikia hiyo. Nilikuwa nimesikia moja tu hapo na yote tumetulia, Kenya yetu inaendelea mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kufika hapa. Your Excellency, nitasema mawili tu machache. Wambere ni gucokeria ngatho ni kurugama na kirima. Na gwitikira gucokaniriria kirima getha ithuothe tukurona mwerekero umwe. Wakere ni gucongratulate ariothe mamuromuthi. Na ndimereta kanitha muthongwa augire, the church is the conscience of the people. Kanitha niguo thamiri andu. Na kuria guothe nayo nyumbani, tuache kuwa watu negative, tukue watu wa kuinuana. Sindio? Tuache kuwa nini? Na nakumbuka nikipatiana hii story hapa, kuna siku moja tumekuja na huyu Bahati hapa Mwea. Na tukapatiwa chakula mchele na sukuma wiki. Na kama tunakula hiyo mchele na sukuma wiki, Bahati akachukua picha na hiyo sahani yake akikula, na mimi nikachukua picha na hiyo sahani yangu nikikula. Sote tukaweka kwa Facebook, yeye akaweka kwa Facebook yake, na mimi nikaweka kwa yangu. Kila mtu akaandika hapo mchele tamu.
Tukakaa baada ya kumi tukasema tusome comments. Comments za Bahati zilikuwa zinasema, wow, hiyo ni mchele tamu. Najua Diana amekupikia. Siku ingine nishike kama hiyo sahani. Tukasema tusome kwangu. Ya kwanza Bishop ilikuwa inasema, wewe tulikuchagua ukakule. Ya pili ikasema, Bishop, hivyo unafungua mdomo kama ni unafunguanga bunge tungekuwa mbele. Mimi nawaomba, nyinyi ndio mlituchagua. Muendelee kutushikilia sisi viongozi. Sababu hata kako kamuchele nasema, sawa mchele ya sukuma ndio unalitukania. Na kaa ingekuwa na nyama. Kwa hivyo yangu ni kusema tuache kuwa watu negative, tuwe watu wa kushikilia wale ambao tulichagua. Si mambo ni hayo. Ndio tuendeleze Kenya yetu mbele. Ya mwisho, kana koge karumagirira fafao na mami wao. Githitiguo. Nikiodego kukirugu ya numere ile rigiji tonu ya muto ogoria wito thini wa Mount Kenya. Sindio? Todo hau noho iguaga siugo kero haria idosi ya Kenya ile, haria taitu ile, haria maudumare, nigetha giru ile radu wa Kenya na muno makiri ya makaunti tuwa koroto kemenya ura kura adinabira. Githitiguo. Kwa hivyo sisi tunakushikiria bwana Rigiji na usitishwe. Na nilifurahi sana kukuona the other day muki sema ama rais akitangaza majina ya mawaziri. Na mimi nashukuru sababu sote tuko pamoja. Na sasa ni jukumu ya wabunge. Wakipitisha yeyote yule waziri, wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, musitake tuende maneno ya reject finance bill. Musiseme, tuseme, reject, sijui what. Wakisema reject, hiyo muna reject. Sindio? Wakisema waziri huyo reject, we una reject na tunasonga mbele. Wakenya ni 50 million. Huyo akirejectiwa, tunaleta mwingine. Huyo akirejectiwa, tunaleta mwingine. Mugaba, mpaka tulete yule wa mwisho, ambaye nyinyi wote mtakubali. Ginye hau. Si hapo ndio tuko? Kwa hivyo, lakini wale ambao wamerudishwa, labda wametoka eneo hili, sisi tuwaombe, sababu sikusikia mtu akisema Kindiki must go, sikusikia mtu akisema Arizwa home must go, sikusikia nikisikia mwingine akisema sijui Miano must go, sikusikia hiyo. Nilikuwa nimesikia moja tu hapo na yote tumetulia, Kenya yetu inaendelea mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.